Mom, the reason mbona mimi nilikuwa nataka kuomba msamaha is because I felt your time like when my mom died, mama alikufa nikiwa mdogo. Unaona? And by that time mimi sikujua anything, sikuwa najua anything. Actually, I went through a lot kabisa. And after mama akufe, that is 2004, mimi sikuona uka. So nilibaki pale nikiwa peke yangu. I raised myself. Nilimepitia sana, like niligo through a lot zenye I think pia huko unajua. Hadi ilifika at a time nilijipelekaga shule. Kuna nilijipeleka shule, but shule pia ikakataa, cause mwenye nilikuwa naishi na yeye pia kuna ile life nilipitia kwa mkono wake vibaya sana. So mimi nikapatinika, naweza sema nilichukuliwa na stranger. Unaona, akanilea, akanipeleka mahali hadi nikafika shule, nikasoma primary sec. Then after nimemaliza shule, mwenye alinichukua akaniweka chini, akaniambia saizi mi nishakuwa mtu mkubwa, and yeye ana promise yoyote ya kuniambia ati maybe atanipe mahali penye nitajenga nini. Yeah, aim yake ilikuwa nisaidie mi nijipe shughuli. So unajua saizi mi ni mwanaume, unajua kama ni dem anaweza kuwa aende aoleke mahali. Hey, but mi ni mwanaume, and the reason mbona nimekutafuta is that nilikuwa nataka tu ile ni make peace na wewe, ndio at least pia mimi nijijue. Najua very soon maybe naweza kuwa na familia, and singetaka familia yangu pia ikwe ipitie life yenye mimi nimepitia. Unaona, like naweza kuwa na mtoto aniulize daddy home ni wapi, nini nini. Kuna swali fulani nilikuulizaga, ulinijibu, but before nikuulize hiyo swali, hata before niende huko, nilikuwa nataka ni confirm na wewe. Ulikaa chini na mimi, tuliongea tu kwa simu, lakini hiyo time sikutaka kusikiza. Unaona, and mimi niligo through a lot sana, so kupatana na wewe leo ni kitu ingine ya muhimu sana, imenifurahisha. Na pia kuji open up kwako. You know, yule angeweza kukupea, wala angeweza kukupea nafasi, kwa sababu is not your familia. And right now I'm here because of you. You are my son. Nobody else. Hakuna mwingine, ni wewe tu. Sasa hata kama pengine kulikuwa na mambo zingine zile yenye ilikuwa nakusumbua, hata kama ulipitia machungu, hata kama umepitia nini, you have to forget. Kwa sababu sasa hauko kwa ule utotoni. Sasa wewe ni mwanaume. Mimi naongoja tu niletewe tu mtu nisalamie. Niambiwe tu, mam, nimekuletea mtu hapa, msalamie. Hiyo yule mwenye nitaletewa ndio mimi nitashukuru, sababu hiyo ndio chaguo lako. Sasa kwa yale yote yenye ulipitia, wajua watu wakiwa duniani lazima paka mtu anaweza pitia mambo zingine. Utapitia magumu, utapitia machungu, utapitia mambo zingine zenye hazieleweki. Lakini bora Mungu bado atakuwa Mungu, mzazi bado atakuwa mzazi. Kukosa kuniona kwa hizo siku zote, wenda kawa pengine kulikuwa na maneno zingine zenye hazieleweki, lakini Mungu ndiye anajua ni kwa nini haukuniona hiyo wakati huo, na saa hii umeniona. Kila kitu liko na sababu yake. Kama mimi umenipata, mimi pia nimefurahia. Venye wewe umefurahia kunipata, ndio venye mimi pia nimefurahia kukupata. Kitu yenye naweza tamani tu tukue na amani na upendo na umoja, sababu mkono mmoja haiwezi uachawa, mikono miwili ndio inauachawa. Sasa ndio sababu mimi nakwambia,
kama kulikuwa na jambo lile fulani lenye ulikuwa nayo kwa moyo, liondoe tu, sababu ushapata mama. Hata kama ulikuwa na machungu sababu umepitia 1, 2, 3 hukuona mama karibu, mama alikufa, kifo ni kitu yenye iko, mama alikufa, lakini sasa umepata mama mwingine. Na sio mama tu yule mama tu, ni mama yule wa nyumba, sio mama mwingine. Ndio sababu mimi nakwambia, wahenga walisema dunia ni mzunguko. Ulijilea peke yako, pole kwa hiyo. Uliteseka, pole kwa hiyo.